Rapper wa Bongo Flava Hamis Mwinjuma aka Mwana F.A amemkana baba yake mzazi ambaye unamuona hapo pichane akiwa na watoto wa wadogo wajulikanaye kwa jina la Mohamed Mazingazinga Mwinjuma, kwamba mzee huyo alimtelekeza tangu akiwa mdogo na kuhamia Nairobi kwa shughuli za kimziki, na akasahau kwamba alikuwa anategemewa kwa ajili ya kumsomesha mwanamziki huyo, ambapo pia Mwana F.A analalamika kwamba mzee huyo alisahau majukumu yake kama baba, hivyo haoni sababu ya kumsamehe. Mzee Mwinjuma kwa sasa hivi anaishi jijini Dar es Salaam, ambapo ni mwanamziki wa dance na anaishi maisha ya shida sana, na Mwana F.A hataki hata kumuona, na hata Mwana F.A alipokuwa anaoa akumshirikisha baba yake katika harusi hapo kwa madai kwamba hamtambui. Na kibaya zaidi, baada ya mama yake mzazi Mwana F.A kufariki, mzee huyo alioa mwanamke mwingine na kupata watoto ambao pia Mwana F.A amewakataa kwa madai sio wadogo zake. Na watoto hao ni hao ambao unaona kwenye picha hii hapo, watoto wawili ambaye pia Mwana F.A amewakataa kwamba sio wadogo zake, lakini kuhusiana pia na kumkataa baba yake. Mwana F.A ameingia kwenye listi ya wasanii wanaokataa wazazi wao, ikiwa sasa hivi tupo kwenye kashikashi za Watanzania kumshauri Diamond aweze kumsamehe baba yake. Basi hata Hamis Mwinjuma, yani Mwana F.A, pia ameingia kwenye listi ya wasanii ambao wanawakataa baba zao na kuwatelekeza. Hivyo kutokana na kitu hicho hapa, mashabiki wameonekana kumshauri Mwana F.A asirudiane tena baba yake, kutokana na hii ambayo aliweza kuelezea wakati akihojiwa kwenye kituo kimoja, baada ya kituo hicho kumkuta baba yake akiwa katika mazingira hatarishi na yenye shida zaidi. Wengine wamekuwa kimshauri Mwana F.A aweze kumsamehe baba yake, maisha yaweze kuendelea kwa sababu ni damu yake ile, lakini yeye amekuwa akikataa mara kadhaa na kusema kwamba hawezi kumsamehe kwa sababu hakutambua umuhimu wake mapema, na hivyo ameacha sasa hivi ameshafanikiwa ndo anakuja kumkumbuka, anamuona labda na thamani. Si hawa wasanii wawili tu, lakini wapo watu wengi ambao huwa wanakataliwa na baba zao mapema kabla, lakini baadaye sasa wakisha kupata maisha na mafanikio, baba huwa wanarudi na kuona sasa thamani ya yule mtoto. Na hivyo basi vijana wa sasa hivi unawajua alivyojeuli, akishapata pesa hana shida, anawaza nini sasa? Anamjali mama yake kama bado yupo hai, lakini kwa bahati mbaya Mwana F.A mama yake ameshatangulia mbele haki. Kwa hiyo yeye anakula maisha yake, ana time. Dondosha komenti yako hapo chini uweze kuniambia wewe kwa mtazamo wako unaona Mwana F.A achukue uamuzi gani, lakini pia endelea kubaki nami kwa kusubscribe Dibash TV, kisha bofya alama kengele ili upate notification kila ninapoweza kuingia info mpya. Na usikose kunicheki Instagram, napatikana kwa jina moja tu, yani Dibash Hussein, bila kuacha nafasi DBASHHUWSAIN. Next time nakuja tena.